kutupatia ili tuweze kubarikiwa na yeye. Asanteni sana sababu ya nafasi ambayo mmenipa ndio niweze kusimama mbele yenu tuongee, sana tuongee neno la Mungu lile ambalo ni uzima kwetu. Mwanzo nataka kuwashukuru kwa sababu ya vile ninaimba. Mimi nilikuwa nataka kuendelea. Hata wakati nilikuja hapa asubuhi nilipata praise and worship team wakiimba worship songs na mimi nazipenda sana. Nilikuwa tempted kuingia. Hata wakati nilikuwa kwa vestry nilikuwa tu naimba sababu walikuwa naimba nyimbo nzuri sana. Mungu awabariki. Na pia kwa kujitolea kujengea hili kanisa, asanteni sana. Hii najua ni kazi kubwa ambayo mmefanya na Mungu ataendelea kuwabariki. Na nina furaha tu kusimama mbele yenu na tutaomba ndio tuweze kuendelea. Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, wakati mwingine umekuja ambao leo umetupa ndio tuweze kusikia neno lako mara nyingine. Tunaomba ufungue masikio yetu ndio tuweze kusikia ile ambalo ungependa tusikie, na haya tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wakati evangelist alikuwa anahubiri kuhusu ukubwa na nguvu za Mungu, kuna kitu kimoja my mind imeenda tu. Nikaanza kukumbuka wakati Yesu Kristo aliongea na mawimbi na akaongea na upepo. Wakati walikuwa kule baharini wakiwa na wanafunzi wake, alafu meli ikaanza kuyumbayumba na kulikuwa usiku. Na Biblia husema kwamba wakamwamsha Yesu sababu alikuwa amelala, wakamuuliza, kwani haujali hata tukifa? Akasimama akaambia upepo be still. Na nilikuwa najiuliza, kwani masikio ya upepo yanakuanga wapi? Masikio ya mawimbi yanakuanga wapi? Ati yeye aliongea tu alafu upepo ukatulia. Hebu fikirieni pamoja na mimi. Mtu husikia sababu ya masikio, kweli ama uongo? Na kiumbe kingine chochote huwa kinasikia sababu kiko na masikio, na kile hakisikii kinatumia, kama ni mtu anatumia sign language, sababu masikio ni kitu muhimu sana. Lakini tunaona Yesu hapa anaongea na mawimbi, anaongea na upepo, alafu unatulia. Na mimi ile sayansi kidogo nimesoma ni kwamba sababu ya mzunguko wa ardhi, vile dunia huwa inazunguka, na tena sababu ya gravity ambayo iko kwa mwezi. Mwezi huwa unavuta vile hapa duniani vitu huvutwa chini, mwezi pia huwa unavuta vitu juu. Lakini sababu ya weight kama ya sand ama stone haiwezi kuvuta vitu mzito. Kwa hivyo kile kitu huwa unaweza kuvuta ni maji. Na ndio maana watu husema kuna high tide na kuna low tide. Sababu mahali mwezi umekaribia, hapo maji yanavutwa yanapanda juu. Kwa hivyo baharini kiwango cha maji kinapanda. Na sababu dunia inazunguka, upepo unakuwa kigezo. Na sasa hii sayansi yote Yesu Kristo anasema tulia. Sasa nashindwa ni dunia iliacha kuzunguka, ni hewa ilikosa kufanya, ni gravity ya mwezi ilisimama, ama ni nini? Lakini kitu tunajua ni kwamba alisema na ikakuwa. Hata wakati alienda kwa Lazarus akampata kwa tumbo, alisema Lazarus amka. Na Yesu alikuwa amefikisha siku 3, sababu wale Wafarisayo walikuwa wanajua, wameamini kwamba mtu akifa roho yake hukaa ndani yake ama inazurura karibu na mwili wake kwa siku 3. Siku ya 4 ndio roho huenda. Na ukiona Yesu Kristo akikawia siku 3 akaenda kufufua siku ya 4, alikuwa anataka kuambatanisha na kwamba siku ya 4 imefika, kwa hivyo roho anafanya nini? Ameenda. Na sasa tunaona anamuita Lazarus amka, alafu watu wanaanza kuona mtu ambaye amefungwa anajaribu kujifungua. Unashindwa, hii roho ya Lazarus aliongea nayo ilikuwa wapi? Hiyo ndio omnipotence. Ile mimi wakati evangelist alikuwa anahubiri ndio iliingia sana, nikaona yenyewe huyu Mungu afadhali tu kumwamini, na pia usifikiria atatumia formula gani kukutembelea. Formula ni yake. Amen. Strategy na plan hizo ni zake.
yeye amesema takusaidia. Ile mbinu anatumia ni shauri yake. Jana tulikuwa tunaongea na yeye pale kwetu, alafu nilitaka Delta alikuwa ananipatia story ya maombi, sababu kuna maombi tunaanza kule kwetu ya fasting. Alikuwa anatuambia ile maombi ya fasting yanaendelea, akatuambia msichana wetu now his daughter alifast sababu alikuwa anahitaji pesa, alafu akafast. Siku ya mwisho akarudi kwa baba yake sababu alikosa pesa, akamwambia hata mimi sioni hii fasting ikisaidia. Akamuuliza kwa nini? Nimeomba Mungu anipatie hizi pesa, nimeomba nimeshindwa. Alafu akamuuliza ulikuwa unahitaji pesa ngapi? Akamwambia. Mzee akaenda tu bedroom, akachukua ile pesa msichana alikuwa anataka, akamletea. Sasa mimi nilikuwa nauliza huyo mzee, uliona kama umeintervene ama ni Mungu amejibu maombi? Alafu wakati tulikuwa tunaulizana, nikauliza kama hangekuwa amefast, baba yake angejua anahitaji pesa. Na wakati huyu msichana anaenda kufast, huyu mzee alikuwa na pesa kwa nyumba, si bado zilikuwa. So ile njia ambayo Mungu atatumia kuweza kujibu maombi, hiyo ni kazi yake, lakini kazi yetu ni kumwomba na kumwamini. Katika kitabu cha Mathayo 25 kutoka mstari wa 14 tutaanza na hadithi ambayo Yesu Kristo amepeana, na hii tumeisikia tangu wakati tulikuwa watoto. Na inasema kwamba Yesu Kristo alipatiana parabu. Kulikuwa na watumishi watatu ambao tajiri yao ama yule alikuwa mkubwa wao ama wanunua. Namjua kwamba difference ya servant na employee ama waka ni kwamba servant alikuwa na servant watatu, akaanza safari fulani, na wakati alikuwa aende akaita hawa watumishi wake watatu, akawaambia mimi naenda safarini, alafu tutatumia lugha ambayo tutaelewa zaidi, sababu nitatumia pesa na nijaribu kuconvert kwa pesa ambazo tutaelewa zaidi kulingana na hali yetu ya wakati huu. Ni kama akawaita hao watatu, mmoja akampatia shilingi 10,000, huyo mwingine akampatia shilingi 20,000, na huyo watatu akampatia shilingi 50,000, 10,000, 20,000, 50,000. Na Biblia inasema huyu mwenyewe aliwapatia kulingana na uwezo wao. Akaona huyu nafaa nipatie 50,000, huyu nataka nipatie 20,000, huyu nataka nipatie 10,000. Alafu akawaambia nimeenda, fanyeni vile mtataka nazo. Haya, huyu ambaye alipewa 50,000 akaingia kwa biashara. Mimi sijui ni biashara gani, lakini akaenda akafanya biashara zake, ama akaenda lima, chochote alifanya, lakini akapata zingine 50,000. Naye huyu mwingine alikuwa amepewa 20,000, akaenda akafanya kazi akapata, akaongezea 50,000, 30,000, so zikawa 50,000. Huyu watatu ambaye alipewa shilingi 10,000 alienda akachimba shimo mahali akaficha, sababu alisema huyu mtu anatutumia vibaya. Baada ya muda mrefu, Biblia inasema kwamba huyu mwenyewe akarudi akamwambia nimerudi, kujeni uniambie vile mlifanya na zile pesa. Yule alipewa 50,000 akaja akasema asante, mimi zile pesa nilipatia, nilifanya kazi nazo, alafu nikapata zingine 50,000, niko na hizi 100,000. Akamwambia umefanya kazi njema, nitakupatia zingine nyingi. Haya, mwingine huyu wa 50 akasema nimefanya nikapata 50. Akamwambia hata wewe weka, tutakuwa na, alimwambia kila mtu alikuwa malipo yake, alimwambia kuja tusherehekee pamoja na wewe. Naye watatu akamwambia mimi nilijua wewe ni mtu mbaya, kazi yako ni kuvuna pale haujapanda. Kwa hiyo nilienda nikaweka kwa shimo mahali, na hizo hizi sasa zilikuwa zimezeeka, ziko na vumbi nini. Akamrudishia, akamwambia wewe ni mtu mbaya sana, ulifikiria hata kule ninakuwa na vuna ni kule sijapanda. Akamwambia hizo ambazo ulikuwa nazo 10,000 patia yule mtu ako na 100,
Sasa wa 100 akapata ngapi? 110, si ndio? 110. Kusema kwamba alikuwa ameambiwa ataongezewa, alianza kuongezewa mara hiyo. Lakini kitu tunataka tuangalie, huyo ukienda kwa banki siku ya leo, tuseme uende Equity Bank for example, ukienda uambie mimi nataka loan ya 20,000, wakati utaenda kufanya biashara na hiyo loan ya 20,000, baadaye ule wakati, kuna wakati huwa mtu anapewa wa kurudisha hizo pesa, unarudisha zile pesa ulikuwa umepewa, na pia sababu ya kupatia pesa zao lazima pia wakucharge kitu kidogo ama kikubwa kinaitwa interest, lazima wakucharge. Kwa hivyo wakikupatia 20,000 wanakuambia utarudisha zetu 20,000 alafu uongezee ile ambazo ni faida yetu. Kwa hivyo huyu tajiri tumwangalia, tunaona hakuambia huyu alipea 50, sasa leta 50 zangu, baki na zile 50 uende ukafanya biashara nazo. Pia hakumwambia huyu alikuwa na 20 akapata zaidi, leta sasa zangu 20, zile umebakisha 30 uendelee nazo. Lakini hata huyu wa 10 wakati alipata hii 10,000 angesema kama ni mimi, angalau acha nirudishe hasara yangu, leta hizo 10 ambazo unasema. Lakini tunaona hizi 10,000 ambazo huyu alikuwa nazo, hata mwenyewe wacheni tumwite tajiri, hata tajiri mwenyewe hakuzitisha. Alisema hizo patia, kwamba huyu ni mtu alikuwa na pesa, alikuwa na 50,000 plus 50,000 plus 10,000, kwa hivyo alikuwa na 80,000. Akaenda akapatia watu waende wafanye kazi, lakini hakuziitisha kama hiyo kapito yake ndio aweze kurudishwa mahali alikuwa kabla apeane hizo pesa. Na timu yangu ya leo inatoka hapa, tunataka kuangalia hasara na faida ambayo mtu huenda, ambayo Mungu huenda sababu ya mtu kuamua kufuata Mungu. The profit or loss that God goes through when you become holy or when you decide to follow Him. Na ninataka kuangalia hivi, hata kuna pahali huyu tajiri alimwambia kwamba siangalau watu wanapeleka hii pesa kwa banki. Kwa hivyo banki zilikuwa hata wakati wa Yesu Kristo, ati ungepeleka tu kwa benki, angalau zingekuwa 12,000 ama 13,000 ama 10,100. Nataka kupeana huu mfano kumaanisha kwamba, kuonyesha kwamba huyu mtu wa 10,000 kutofanya zile alikuwa aambiwe afanye, hakumfanya Mungu aende hasara ya shilingi 10,000. Angekuwa aenda hasara angeziitisha. Pia kujitolea kwa hao watu wawili wakaongezea pesa za huyu tajiri, hakumfanya tajiri zaidi. Hata Mungu wakati ambao tunamtumikia na tunamfuata, huwa hatumfanyi tajiri zaidi, huwa hatumfanyi Mungu zaidi, huwa hatumuongezei chochote, sababu ya sisi kuamua kumfuata na kuwa watakatifu. God thinks nothing by us being holy, and God loses nothing by us being unholy. God thinks nothing when we are obedient, and God loses nothing when we are disobedient. God gains nothing when we decide to follow Him. He also does not lose anything when we decide not to follow Him. Hata wakati huwa tunamwabudu hapa, hatumfanyi mtakatifu zaidi, hatumfanyi holy, hatumfanyi mighty, hatumfanyi more powerful. We only acknowledge His attributes. Wakati tunasema oh Lord you are holy, we don't make Him holy, we do not make Him holy. When we tell God that we know that you are great, we don't make Him greater than by saying that. When we tell God that you are very righteous, we don't make Him more righteous. When we tell Him that He is full of glory, we do not make Him more glorious. Because our God is perfect in His own way. Mungu hunishangaza mimi, sababu ukienda kwa creation unakuta the one Mungu alicreate nini? Nani anakumbuka the one Mungu alicreate nini? Niongelesheni tu.
tuambie tuweke Genesis 1. The theme is the prophet follows that God goes through when because of us. That is the thing. Ile faida ama hasara Mungu huenda sababu ya sisi ama sababu ya maisha yetu. Lakini tuwekee Genesis 1. Kuna kitu nataka tu follow alafu tuelewe zaidi. Genesis 1 if you can. I go to the next one. Verse 2. Verse 3. Then God said, let there be light, and then there was light. So that is the first thing that God created. Genesis 1:3. God created light. Go to the fourth day. Let's go down. Follow. And go. And then. And then. That's the second day. Let's go on. Okay. Go down. Energy. Nataka tuone fourth day. Go. No, this is it. Ukiangalia hapa siku ya nne ndio Mungu alicreate God. Then God hapo ulikuwa juu ya hiyo fourth day, lakini hapa again basi okay. Then God placed them in the expanse of the sky to provide light on the earth, to dominate the day and the night, and to separate light from darkness. And God saw that it was good. Mungu alitengeneza hizi mwezi na jua na jata. Nilipa jata ama inaitwa nini? Nilikuwa nataka kuona kama tuko pamoja. So akatengeneza hizo tatu siku ya nne, lakini alicreate hii siku ya kwanza light. Nataka kuwauliza nini ilikuwa inaleta morning na evening, day 1, day 2 and day 3, because the sun was created on day 4. Nini hii ilikuwa inaleta jioni na asubuhi on day 1, on day 2 and on day 3 before God created the sun, the moon and the stars. Sababu huwa tunajua ni asubuhi sababu ya kuona jua upande huu. Tena tunaona ni jioni sababu ya kuona jua upande huu mwingine. Sasa swali ni nini hii ilikuwa inaangazia dunia hizi siku tatu, kwa sababu hakukuwa na jua na bado kulikuwa na night na kulikuwa na asubuhi na kulikuwa na jioni. Hayo ndio maajabu ya Mungu. Sababu anytime God wants to do something in one's life, He starts with light. Everything else follows, but God begins with light. And this light is the light of the world, the light that you are given. Naongea mambo haya yote ndio niweze kuelezea kwa kina kwamba wakati ambapo tumetii kile ambacho Mungu ametuambia tufanye, hatumpatii faida. Na wakati ambapo tumekosa kufanya kile ambacho Mungu amesema tufanye, hakuna hasara, huwa anaenda. In fact, Mungu naonanga kama hasara nyingi anaendanga ni vile tunamsumbua. Sababu tunamsumbua Mungu na yeye ni patient. Sasa zingine naangalia patience ya Mungu, naona yenyewe Mungu sio mtu. Ni mara ngapi mimi na wewe tumeomba tusamehewe, na hayo mambo ambayo tunasamehewa bado tunarudi kwake. In fact, Proverbs 29:1 says ati wakati mwingine ati kila mtu anakorektiwa, hata siku ya mwisho Mungu ukasirika, unageuzwa shingo, alafu hiyo shingo inavunjika. But by the moment, at that moment Mungu afike mahali pa kusema huyu nimechoka na yeye, unakuanga umemweka vidole kwa mabua yake, yaani umemsumbua mpaka sasa ameona huyu hapana. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tujue kwamba kufuata sio faida kwake, kutomfuata sio hasara kwake. Faida na hasara ziko kwetu. Faida na hasara iko kwangu mimi,
wakati Mungu amenipatia talents, wakati Mungu amenipatia gifts, wakati Mungu amenibariki. Sasa nimeona kama vile praise and worship wameimba, alafu nikaona wameimba hivyo vyote bila kukohoa, nikijua vile mimi nitakohoa nikishika hiyo microphone. Nasema yenyewe hii ni talent. Mungu akikubariki na hizo zote, alafu ukose kutumikia, hasara sio kwake, hasara ni kwako. Wakati ambapo unamtumikia Mungu na unamsifu na unaishi kulingana na mapenzi yake na unafuata na unatumia zile talanta zote ambazo Mungu amekupatia na responsibilities ambazo Mungu amekupatia, faida sio kwake, faida ni kwako. Na faida ni kwako. Wakati nasema kwako, ujue nasema hata kwako. Hata wakati natumia zile talanta na zile giftings ambazo Mungu amenipatia, faida ni kwako. Wakati situmii, hasara si kwangu, hasara ni kwako. Yule mtu wa 10,000, hasara haikwenda kwa tajiri, yeye ndiye alikosa 10,000. Huyu mtu wa 50,000, ile 60 aliongezewa, sio tajiri alijiongeza, ni yeye. Kumfuata ni kwa faida yako. Kumfuata ni kwa faida yako. Kutomfuata ni kwa hasara yako na ni kwa hasara yako. Kwa hivyo Mungu atusaidie sisi kama wanawake. Hakuna mtu ambaye ameumbwa na Mungu bila kupewa chochote na bila kupewa any talent, any responsibility. Hakuna mtu ambaye anakuanga empty ndani yake. Sisi ndio huwa tunajisababisha kuwa empty. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ameweka ndani yetu. Kuna talent ameweka ndani yetu. Kuna spiritual gifts ameweka ndani yetu. Lakini wakati hatutumii, anatoa, anapatia watu wengine. So watu wengine wanaendelea kutumikia Mungu, lakini mimi naendelea kukua baridi. Na wakati naendelea kukua baridi, na naanza kukua hata na wivu kwa wale watu ambao wanaendelea kubarikiwa na Mungu, na Mungu anawabariki sababu ananyang'anya wale watu ambao wamelalia vipawa vyao, anapea wale ambao wanaendelea kuzitumia ili watumike zaidi, kwa sababu faida ni kwao na hasara ni kwa yule ambaye amelalia kipawa chake. Kwa hivyo Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kujua mimi kwa nini Mungu aliniumba. Na hili ni swali nimekuwa nalo kwa miaka mingi sana. Mpaka siku moja nikaenda kwa Mungu nikamwambia, please just let me know why you created me. Sababu in Jeremiah chapter 1, huyu kijana alikuwa anaitwa Jeremiah akiwa na 17 years, aliitwa na Mungu. Alafu akamwambia mimi ni kijana mdogo sana, hata sijui hata nifanye nini. Akamwambia, don't you know that even before you formed in your mother's womb I knew you, and I consecrated you and appointed you as a prophet to bring up kingdoms and to tear them down. Looking at it, kumaanisha wakati Jeremiah alikuwa anaumba, Mungu already alikuwa na agenda yake, na alikuwa anataka akuwe prophet rather, na akuwe mtu ambaye ni wa ku-uproot kingdoms na ku-develop kingdoms. Kwa hivyo hata wewe na mimi, wakati Mungu alitucreate, alikuwa na agenda, alikuwa na purpose na alikuwa na plan. Swali kubwa linakuanga, nafuata plan ya nani? Nafuata plan yangu ama nafuata plan ya Mungu? Ukisoma Psalm 139, kama ni verse 15 ama thereabout, aliambia Daudi, alisema, all the days ordained for me were written in your book before the first day came to be. Siku zote ambazo umenipangia katika maisha yangu yameandikwa kwa kitabu chako, na yaliandikwa kabla ya siku ya kwanza kuwa. Meaning that ile purpose Mungu alikuwa anataka sisi wote tutimize, alikuwa ashaandika story yangu na yako kutoka mwanzo mpaka mwisho, na hii kazi alifanya kabla ya wewe na kabla ya mimi kuzaliwa. Already ako na kitu kinaitwa blueprint, ako na sheet, ako na timetable, ako na diary ambayo ni maisha yangu na ni maisha yako.
na kazi yake sasa ni kuangalia kama vile vitu ambavyo tunafanya yanaendanisha kulingana na ajenda ya Mungu ama yanaendanisha kulingana na ajenda yake. Sababu Mungu hafuati mtu sana. Hapana, akishamwambia I have a plan for you and this plan is good. It's not evil. It is meant to give you a hope and a future. Wakati amesema hivyo, what he does is to give you the independence. That is why Mungu alitupatia a brain that is 4.5 times than our hearts. Our brains are usually bigger than our hearts 4.5 times. Kusema he depends much on our thinking as much as he thinks about our hearts. Na wakati anatupatia brains, anatupatia nafasi ya kuchagua. Hata aliandika katika Deuteronomy 30, angalia nimeweka mbele yako uzima na kifo, lakini nataka uchague uzima. Alafu hakukushi kuchagua uzima, anataka uchagulie. Choose today. Choose today. Whether you're going to follow the plan of God, the diary of God, or the diary of man. And that is my own diary, the one that I create. And there are disadvantages za kukaa mtu execute plan yake, kwa sababu mtu maisha yake ataenda tu vile anaendana na yafike mwisho. Lakini kitu kibaya ni kwamba mtu atakuwa amemaliza safari yake hapa duniani, lakini hatakuwa ametimiza mapenzi ya Mungu. Ni kama siku ya leo tuseme, acha tumie chema, tuseme Elder Goro umetumwa Mombasa na hii kanisa uende utununulie pulpit na utununulie meza mbili na utununulie microphone 3. Alafu uende hapa SDA uende mpaka Mombasa, lakini ukienda Mombasa uone samaki wazuri ununue, alafu uone coconuts ununue, alafu uone nini kingine. Sasa kitu kingine kiko Mombasa, maembe. Alafu uone maembe ununue na urudi. Alafu kisha usimame hapa mbele ya kanisa useme nashukuru Mungu sana, nimekuwa na safari njema ya kwenda Mombasa, na hata niko na maembe hapa na niko na korosho hapa na niko na samaki hapa. Utakuwa umeenda Mombasa ama hujaenda? Utakuwa umetumia nauli ama hujatumia? Utakuwa umechoka ama haujachoka? Utakuwa umetimiza sababu ya kutumwa? Na hiyo ndio shida, kwamba tusipotimiza sababu ile ambayo Mungu alifanya tuje hapa duniani. Ni kweli tutaishi maisha ya hapa duniani, tutakuwa na wakati wa kulia na wakati wa kufurahia, tutakuwa na nyakati zote, wakati wa kugonjeka na wakati wa kupona, lakini wakati tutarudi kule juu tutaenda, alafu tukue hatujatimiza yale ambayo Mungu alikuwa ametupangia. Na mnakumbuka kwamba kwenda mbinguni kuna kuanga one way, kuangi na kurudi. Hata yule tajiri wa Lazarus, Yesu Kristo alikuwa anapeana parable. Alisema kwamba huyu tajiri alisema, hebu nitume kwa watu wangu niende nikawaambie kwa watubu dhambi ndio waweze kuja hapa. Akaambiwa hawa wako na Abraham na wako na Musa, kwa kumaanisha kwamba mtu akienda hakuna kurudi. Lakini itakuwa hivi kubwa sana kwamba kama nitafika mbinguni alafu niambiwe hivyo kazi ulikuwa ufanye na hukufanya, hili ndilo nilikuwa nimekuitia na hizi talents zote nilikuwa nimekubariki nazo na hukuzitumia, na sababu ya kutozitumia nilizing'oa kwako nikapea watu wengine. Hawa watu wengine unaona wamerembeshwa, vitu vingine vilifanya warembeshwe, ni zile nilikuwa nimekupatia wewe. Hakuna mtu ambaye hana responsibility katika nyumba ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ni empty katika nyumba ya Mungu. Na ndio maana huwa tunapewa nafasi za kutumika. Kama kwa sasa mimi ndio session plan kule kwetu, ndio namalizia mwaka wa 3. Na pia mimi ndio treasurer wa presbyterian. Na bado namtumikia Mungu. Na sijasema hivyo ati ndio uweze kusema hapana, nasema natumia talent zangu. Bwana asifiwe. Hata wewe tumekuwa na presbyterian ndio mrefu, sivyo? Tumekuwa pamoja wakati tulikuwa Nairobi East Presbyterian. Na wakati mimi huchukulia kazi ya Mungu hivi,
Wakati nimepewa, nakumbuka maneno ambayo Yesu Kristo aliongea John 9:14. Akasema, let us quickly execute what God has given us, because night is coming when no one can work. So wakati umepewa kazi ya kanisa na wakati ambapo umepewa kazi ya kuongoza, wote ambapo unapewa kuongoza, make a difference. Do something. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu amekuchagua, sio wewe. Ni Mungu ametumia watu kuchagua. John 15:16. Yesu Kristo aliambia watu akasema, I did not choose you. No, you did not choose me, but I chose you. Nataka hiyo tutafakari zaidi. Anasema haukunichagua, ni mimi nilikuchagua. Sijui unafanyia Mungu kazi gani, na sijui hapa kanisani umepewa kazi gani, na sijui hata huko nje unafanya kazi gani, lakini hapa Mungu anasema sio wewe ulichagua, ni mimi nilikuchagua. Na kwa nini Mungu alikuchagua? Number one, sababu anajua kile aliweka ndani yako. He knows what he has put within you, and that is why he is giving you, he is letting you get responsibility. Sababu anajua zile strengths ameweka ndani yako, anajua vile amekuumba. Biblia inasema kwamba anajua vile alitugatekania alikuunganisha. Anajua vile alikuunganisha na anajua vile alikuunganisha. Kwa hiyo anajua yale naweza kufanya vizuri na yale ambayo siwezi fanya vizuri. Kwa hiyo wakati umepewa nafasi, ujue Mungu anaelewa vile alikuumba na anajua vile anaweza kubariki. Haya, Kuraro uko hapa? Namjua Kuraro simama. Uko aje? Keti. Kuraro ni my relative. His father ni brother to my mother-in-law. Kwa hivyo kija hapa ni nyumbani. Nimefurahi kumuona. Alafu Mungu, number 2, Mungu anajua ile kazi ambayo iko mbele na anajua vile unaweza ifanya. Mungu ni Mungu wa seasons. Na akiwa Mungu wa seasons ni kwamba every season has its own purpose. There is a reason why Endaboro is the chairman of this church today. Because kuna yale ambayo Mungu anataka ku-execute. There is a reason why you are the chair of what you are the chair of. And there is a reason why you are the secretary. There is a reason why you are the deacon of the district that you are in. There is a reason why you are in the committee that you are already in that. Sababu Mungu wetu ni wa seasons na anajua sasa hapa kuna hitajika composition ya watu wanakaa. Number 3, anajua vile atakuongoza. Uzuri wa Mungu ni kwamba hakuachilii kufanya mambo. Anakupatia nafasi, alafu anakupatia nguvu ya kufanya. Na anapenda sana wakati ambapo amekupatia nafasi ya kuongoza ama kufanya kazi yoyote ambayo Mungu amekubariki nayo. Huwa anapenda upate nguvu kutoka kwake. Sababu nguvu zetu za mwili haziwezi kufaa. Hata kuna wimbo huwa tunaimba, nguvu zenu za mwili hazitafaa. Siku moja wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda kushikwa, ile jioni askari walikuja, wale ambao walikuwa wametumwa, na kitu huwa kinanishangaza zaidi ni kwamba huyu mtu alikuwa anahubiri miaka 3, lakini polisi wako wanamjua. Hata wakati walifika waliulizana ni nani, na nilikuwa najiuliza kwani upole wa Yesu ulikuwa namna gani? Nani Ruto, President Ruto akuwe amezunguka hii Kenya yote miaka 3, alafu watu wakuje waambiwe leteni Ruto katika wale watu 12, alafu watu waulize Ruto ni gani? Mnaelewa hiyo? Yesu Kristo upole wake mimi sijui ulikuwa namna gani. Huyu alikuwa anafufua watu na anawaponya, lakini hayo yote walikuwa wanauliza ni yupi katika hawa 12? Unajua walikuwa 12 sababu already Judas already alikuwa ashaenda kumuuza, na watu wanatikia Judas sana. Hapa kuna mtu anaitwa Judas? Sema, kuna mtu hapa? Kuna mtu anajua yeyote anaitwa Judas? Na kuna mtu anaitwa Peter? Hapa kuna Peters?
Some. Kuna Moses, kuna Simon, lakini na Judas, hata hakuna hata Iskariot. Na hata Iskariot hakuati. Unajua mimi nikigrow nilikuwa nikiwa sana nilikuwa nasikia Judas wa Iskariot. So mimi nilikuwa nafikiria Iskariot ni kumaanisha yule aliyenyang'anya Yesu. Sikuwa najua ni jina la baba yake. Unakuta hata hakuna mtu hata usipomuita Judas, hata simuite mtoto Iskariot. Haya. Huyo Judas already alikuwa ashaenda, alikuwa amejificha sababu alikuwa amechukua pesa yake. Na Yesu Kristo hakununua pesa. Hiyo 30 ilitoshea kununua shamba. Na sio shamba tu, ni kichaka. Kwa hivyo isiyo watu walisema Yesu alinunua pesa kidogo, si ukweli. Sababu Judas hakununua plot, alinunua kichaka. Na hiyo pesa nyingi. Lakini story kwa Peter ambaye alikuwa ameenda na Yesu Kristo miaka mitatu. Na aliona ile miujiza yote ambayo Yesu Kristo alikuwa ametoa. Hii siku ya Yesu kushikwa, Peter alikuwa anapanga. Unakumbuka? Na Peter, John na James hao ndio walikuwa kitchen cabinet ya Yesu. Yesu Kristo akitaka kufanya mambo serious, alikuwa anaenda na hao watatu. Sasa huwa anajiuliza, sasa huyu mzee alikuwa anafanya nini na kisi na panga na kuna Yesu Kristo? Hata wakati aliona kuna watu wanashikwa, alitoa panga. Alafu akakata jamaa alikuwa anaitwa Malchus, akamkata sikio. Lakini huwa anajiambia nini kwa roho yangu na ninajiconvince kwa kuwa Peter hakuwa anataka kukata sikio. Bana, ni jamaa alinama kidogo, akamisi shingo akakata nini? Alikuwa ametembea na yule akasema thou shalt not kill. Lakini vile tu Malchus alinama kidogo, upanga ukapita na sikio. Otherwise, kama Malchus angeinama, shingo kichwa kingekuwa upande mmoja na mwili upande mmoja. Sababu bado nguvu za mwili zilikuwa zinamsumbua Peter. Wakati ambapo tunamtumikia Mungu na wakati ambapo Mungu ametuita tufanye kazi katika nyumba yake, mambo yetu ya mwili tunaweka nje. Tunaomba kuongozwa na yeye. Kwa nini? Kwa sababu hawa kondoo wake. Acts 20 verse 28, Bible inasema kwamba I don't know if I can quote it, lakini wacha ni paraphrase. Inasema kwamba take careful thought of God's flock. Okay, thank you. Be on guard for yourselves and for all the flock, among whom the Holy Spirit has appointed you as overseers to shepherd the church of God, which He purchased with His own blood. Jichungeni sana wakati mnaongoza kondoo ambayo Yesu Kristo amewateua kuwa viongozi, na mkumbuke hawa walinunuliwa na damu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema watu walinunuliwa 30,000 ama walinunuliwa 50,000 ama walinunuliwa 300. Watu walinunuliwa na the precious blood of Jesus Christ, which has no monetary value. Na niko na swali. Ukienda secondary school, kuna watu wanaitwa prefects. Unajua prefects? Wale wanaitwa nani? Haya, huyu prefect, nataka kuuliza swali. Huyu prefect anakuwa kiongozi wa shule. Huwa anavaa nguo za mwalimu ama za mwanafunzi? Na wakaribia ningeweza kusikizana. Prefect anavaa nguo za mwalimu ama za mwanafunzi? Thank you. Prefect wakati wa kukula huwa anaenda kukula staff room ama anaenda dining hall? Prefect wakati ambapo kuna somo huwa anaenda class ama anakaa staff room? Kwa nini? Kwa sababu yeye bado mwanafunzi. Na viongozi wanakuaga hivyo. Hata wakati unaambiwa ati tunaongoza God's flock ama na huyu ni ng'ondu, kama tunaongoza kondoo, tafadhali viongozi usiwahi nisahau ati hata ukifanywa prefect bado wewe ni student. Kwa hivyo hata wakati unaongoza kondoo, hata wewe ni kondoo. Hebu mwambie mwenzangu wewe ni kondoo. Na mwambie hujamtusi.
si ndio? Sijasema ati kwa hivyo sisi ni kondoo ambao huongoza kondoo. Haya, mfugaji ama mlinzi wa kondoo mmoja, na ni yule aliyewanunuliwa. Bwana asifiwe. Mlinzi ni mmoja na mlinzi ni Yesu. Kwa hivyo wewe na mimi, wakati ambao tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kuwe kwa magoti kama kondoo wengine. Kama kondoo anatembea na miguu minne, sisi wote tunafanya nini? Tunatembea na miguu minne. Mlinzi ni mmoja. Sababu wakati kuna machozi, wakati wa kulia, wewe utalia ukiwa kondoo na kondoo nyingine italia. Wakati wa kuvunjika, wewe utavunjika kama kondoo na kondoo ile inaongoza inavunjika. Usiwahi jiona kama wewe ni mkubwa kushinda wale wengine, sababu wewe ni kondoo ambaye anaongoza nini? Huyu kondoo ambaye anakula nyasi, hata unakula tipi nyasi. Huyu kondoo ambaye hukunywa maji machafu, hata unakunywa maji chafu. Sababu shida ambayo huwa tunajipata kwake ni wakati nimeteuliwa kuwa kiongozi, badala ya kukumbuka mimi ni kondoo, mimi naanza kujifanya kama yule mlinzi. Tukiwa sekondari miaka mingi ambayo ilipita, kuna kitabu tulikuwa tunasoma, vile vitabu tulikuwa tunasoma vya Kiswahili. Kuna kitabu kimoja kilikuwa kinaitwa Shamba la Wanyama. Unakumbuka wale watu wa miaka yetu, mnakumbuka Shamba la Wanyama? Hata naweza jua watu wale tulifanya KCSE pamoja. Nani alisoma kitabu cha Shamba la Wanyama? Thank you. Nani alisoma Amezidi? Nani alisoma The Valiant? Looking for the Red God and other stories. Sasa naanza kuona ijiwezi wangu ya mwisho ilikuwa gani? Siku Njema. Nani alisoma Siku Njema? Tuonane nyuma ya Town ijiwezi wangu. Katika hicho kitabu kilikuwa kinaitwa Shamba la Wanyama. Kuna pigs, inaitwaje na Kiswahili? Nguruwe. Kuna nguruwe kuna wale walikuwa wanaitwa Sushi Spinach, ambao walikuja wakawa viongozi wa wale nguruwe wengine. Halafu kuendelea, hawa nguruwe wakaona sisi hatutakuwa kama wale nguruwe wengine. Sasa tutaanza kutembea na miguu miwili. Halafu wakatengeneza wimbo, wakaanza kusema miguu minne ni mizuri, lakini miguu miwili ni mizuri zaidi. Hapo ni wakati kiongozi amesahau kwamba mimi ni kondoo ambaye inafaa kuwa naongoza. Kwa hiyo wakati ambapo tunamtumikia Mungu, tusiwahi sahau Yesu Kristo wakati anatuhesabu, huwa anatuhesabu kama mmoja wa kondoo. Wakati Yesu Kristo anakuangalia na ananiangalia, hata kama mimi nikiwa kiongozi, huwa haniangalii tofauti na kondoo wengine, sababu bado mimi ni kondoo. Na pia kiongozi ako na responsibility kubwa. Yesu Kristo katika Mathayo 12 alisema kwamba wale ambao walikuwa wanajua wito wa yule aliwaita, alafu hawakufanya, watapigwa na mijeledi zaidi. Pia Yesu Kristo alisema ati siku ya mwisho kuna watu wataenda kusema kwamba mimi nilikuwa natoa demons kwa jina lako, mimi nilikuwa naponya kwa jina lako, mimi nilikuwa nafanya hili nafanya lile kwa jina lako. Najua wakati Biblia inasema kwamba watu watasema nilikuwa natoa mapepo kwa jina lako, nilikuwa naponya kwa jina lako, nilikuwa nafanya miujiza kwa jina lako. Mimi swali wanajiuliza ya nini? Yule mtu ambaye anatoa mapepo kwa kanisa ni kiongozi ama ni mfuasi? Nani anasimama anasema wale wako na mapepo wakuje ni watoe? Ni yule wa kuongozwa ama ni yule wa kuongoza? Sio? Nani huwa anapiga miujiza kwa church hata zile tunaona kwa TV? Ni wale watu wamekuja kama ni yule
mtu amewaita. Imagine ati Yesu Kristo atasema hiyo siku sikujui. Hiyo inaitwa na Kizungu irony. Ati mimi ndio nasema in the name of Jesus like 200 times in a day. Alafu anakuuliza wewe ni nani? That I've already become a stranger. In front of the world I was doing miracles in the name of. Ati anasema na wewe ni nani? You know, kusema sikujui ni kuuliza wewe ni nani? You don't look familiar to me. Alafu ati watasema, unasema I'm not familiar, na nilikuwa hata natoa mapepo kwa jina lako. That is the responsibility that leaders have been put, that is the responsibility that has been placed on their shoulders. That Mungu ana-expect a lot more from us. Ndio hata kuwe familia kwake. You did not choose him, he chose you. So wakati hata unajiona alafu unaona unafanya kazi ya Bwana, unafanya sababu alimchagua na alikupea, and it will be very disappointing kama anakupea kazi ya kufanya alafu ukose kufanya. Hiyo ndio katika kule tunafanya kazi, katika ile barua nimesaini ya kuajiriwa huwa inasema kwamba kuna kitu kinaitwa gross insubordination. Ati gross insubordination wakati my boss amenipatia kitu ya kufanya alafu nikose kufanya. Na kulingana na hiyo barua huwa naona inasema ati that one can lead to summary dismissal. Ati kwa sababu ya kutofanya ile kazi my boss ameniambia nifanye, hiyo akisema nilimpatia kazi akakosa kufanya, na bali ninaweza itwa na Human Resources Department na niambiwe rudisha vitu vyote vya kampuni uko navyo wewe, kwa sababu hiyo inaitwa gross insubordination. Na sasa wakati Mungu ametupatia kazi tufanye, tukose kufanya, it is even worse than gross insubordination. And that is why Yesu Kristo atasema sikujui. Na akisema sikujui ni kumaanisha hata nafasi yako mbinguni kunayo ama hakuna. Alafu anatuita, anatuambia kwamba we are co-workers. Co-workers, as we are working together. To co-work is to work together. Kuna watu wanaitwa co-pilots. Wakati ndege inaenda, ndege nyingi zinakuanga na steering mbili. Kuna moja upande wa left na kuna nyingine upande wa right. Upande wa left yule anakaa ni yule captain, ama yule anaitwa the pilot in command. Alafu upande huu wa right kuna kuanga na mtu ambaye anaitwa co-pilot. The one in command ni yule ambaye ako na responsibility. Ako na responsibility ya kuendesha, sio mamlaka, wacha niseme amepewa duty ya kupeleka kama ni watu, yeye answer kupeleka watu from point ile ilikuwa A ama point B. Kuna siku tulikuwa tunatoka mahali, alafu ndege yetu ikapata shida, na tukasikia tu ati from the flight deck, this is your captain speaking, ndege yetu iko na shida ya mguu, na mguu unakataa kuzunguka, unatoka lakini unakataa kuzunguka. Wakatuambia sasa kile tutafanya, ndio tulikuwa tunafika Nairobi na kulikuwa usiku, ndio tutafanya sasa, tutaanza kuzunguka juu ndio tuweze kuchoma mafuta, sababu ikiwa na mafuta mingi alafu tufike kwa airport wing moja irudi chini inaweza toka moto, na sababu ya hiyo tutazunguka ndio tuweze kumaliza mafuta, tulani na ile mafuta kidogo zaidi. Pia akasema tukizunguka pia flight attendant watawapeleka tena through the emergency process, ile ambayo unaweza ile utalala wakati wa dharura. Akwambia hapo ndio time watu wanachukuanga ile karatasi kingine, watu hata waangalia, mtu anaangalia karibu angalai sababu ya kushuka ati, na huwa utapelekwa tukienda round shua bila siri. Nakwambia mimi ni sijui huo mshuko ulikuwa umefika wapi, sababu
nilisikia mguu wangu uko na baridi kwa maji, alafu kushika hivi kuguza, nasikia bado mguu wangu ni warm. Alafu kulikuwa na maji tulikuwa tumepewa, na sikuwa nimekunywa, nilikuwa tumeshika hivyo. Do you know, hayo maji ni msichana wangu alienda kukunywa nyumbani. Vile nilishika hivi, nasema hivyo ndio usiulize, sasa mlikufa. So finally na tukaambiwa sijui hii mikono yako uweke huku chini ya nini under your thighs, alafu ushikanishe. Hii position ni ngumu sana, wale watu ambao wanaijua ni kama Elijah tu. Lakini hapo ndio nilijua yale watu wanamwaga vitu ni vile hawajui. Unasikia mtu hapo anasema sababu ya vile kama hivi. Mwingine ni kulia, mwingine ni kuomba, mwingine ni nini. Haya, finally tunakuja. Na ndege ikafanya ile mazingaombe ilifanya kidogo alafu ikatulia. Huyu mtu ambaye I can't remember his name, but he was Kenya. Alizunguka hivyo wakati ndege ilisimama, akakuja akasimama kwa mlango. Akatusalimia kila mtu. Akatuambia, I'm sorry for the disturbance that I put you on. But I have the responsibility of telling you what is happening. Because I am the pilot in command. I am the captain. Sasa, huyo ndiye anakuwa in charge. Hata mambo ya kidoka yeye yako nini? Hapo ya charge. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa co-pilot. Co-pilot in other words ni kama kusema assisting pilot. Ni yule ambaye ataambiwa sasa funga miguu, anavuta button na kufunga miguu, akirudisha miguu juu, sasa anaambiwa miguu call power, useme tupende route. Hiyo ndio kazi ya kuassist. Lakini there was one pilot to command. Na in this work of the Lord, Jesus Christ is the pilot in charge. Jesus Christ is the pilot in command. We are only co-workers and we are only assisting. Another thing, sio kwamba ati captain atashindwa kupeleka hiyo ndege ati sababu kwa waka hayuko. Wanaendanga sababu huyu ni wa kuassist. So yeye ataenda. Even God can do these things without you and without me very comfortable. But anakuitanga. Najua sana co-pilot most of the time wanakuanga the student pilots. Wale ambao bado wanafanya nini? Wanasoma. Hata Yesu akasema katika Matthew 11:28 that take my yoke and because it's lighter and then learn from me. The reason why we co-work with Christ is not to show him how good we are, is to learn from him. Because I'm lowly and humble in spirit. That's what the Bible says in Matthew 11:28. Ati chukua nishauri yako sababu na uanze kusoma na mimi. Nikianguka tunaanguka pamoja na kufundisha vile kusimama. Ukitekwa na kuinua sababu you are learning from me. The only purpose when we are co-workers with Christ is to learn from him so that we can become more like him. Musa wakati alienda mlimani kuchukua the Ten Commandments, Biblia husema kwamba wakati alirudi watu waliona kwamba hapo na mwangaza mwingi kushinda vile alikuwa ameenda. Akienda mlimani wakati alirudi waliona kwamba huyu mtu anashine. Na vile walifanya walitafutia kitu kama ile ya bright, wakamtengenezea chungu. Akikuja kuongea na watu anajifunika uso ndio watu wasione ile glory ambayo ana-emit. Alafu akirudi mlimani kwa Mungu anafanya nini? Anarudisha nyuma. Lakini mimi tunajua kwa kweli ni kwamba sio ati Musa alienda mlimani akapakwa mafuta na Mungu. Sio ati alienda mlimani akafanywa chochote na Mungu ndio aanze kushine. Lakini secret yake ya kushine ilikuwa sababu ya kukaa karibu na Mungu. Ilikuwa sababu ya kukaa pamoja na Mungu. Akaanza kukaa less than people, akaanza kukaa more like God. Why? Because he had chosen to take time with the Lord in the presence of God. Na sisi ambao tumeitwa na Mungu, our secret of meeting the glory of God is stay closer to God.
is choosing deliberately to be near God. Hebu tuulize swali. Sahihi nikienda pahali nikute mtu ambaye anatengeneza mtura. Unajua mtura? Unajua mtura? Haya, nikienda kwa mtu ambaye anachoma mitura, nisimame hapo for 1 hour. Alafu nitoke tukutane na wewe. Unaweza jua kama nilikuwa karibu na mtura ama si? Unaweza jua? Haya, utajua kwa nini? Kwa sababu ya harufu. Haya, na nikiwa na harufu, ni mimi nilikuwa nachoma mitura. Mimi rafiki yako nilikuwa nimeenda kutembea na yeye. Namba 2, kuna mtura nimekula. Umesikia nikisema nimekula mtura? Ama ni mimi nilikuwa namsaidia katika kazi yoyote. Kwa sababu tu ya kusimama, nimetoka watu wakijua nimefanya nini. Nimekula, hata watu husema wewe ulikula mtura. Na hata hujaonja huo mtura. The only thing, sababu ulikaa karibu na mtu wa mtura, already unanukia nini? Haya, na the presence of God is like that. The more you stay closer, the more you become like Him. Amen. The more you choose deliberately to be a prayerful person, to be a person who reads His Word, to be a person ambaye miguu yako inaongozwa na haraka pale ambapo unasikia neno la Mungu. The more you become like Him. Unajua kuna watu ambao saa hii ukisikia mtu amepiga duru upande huu na usikie mtu mwingine na preach upande huu, watu wengi watakimbia wapi? Si ndio? Watu wengi wataenda kwa yule mtu anapiga duru, si ndio? Lakini Mungu atusaidie miguu yetu ikuwe inakimbia pale ambapo tunasikia neno la Mungu. What the evangelist was saying, ati watu wale wanasikia moto ndani yao, moto ambao ni wa kufuata Mungu. Ati ukiwa na option, ile option ambayo utachukua ni ile ambayo iko na mambo ya kufuata Mungu. But the secret is, if you want to be effective in everything that you do, be deliberate. Choose to spend time with the Lord. Choose to become a friend of God. Sababu ukikaa kwa mtura utanukia mtura. Ukikaa kwa mandazi utanukia nini? Haya, kwa hiyo ukizoea kukaa na huko nje, pia mtu atanuka nini? Vitu vya huko nje. Hata Yesu Kristo akasema, from the fullness of the heart, the mouth does what? That speak. Kile ambacho umejaza. Saa hii nikikula avocado nikule avocado 10. Alafu nasikia kutapika hapo nje nitapike carrots. Utasema nini? What is the expectation? Umekula makorofia, kwa hivyo unafaa utapike nini? Si ndio? Ukikula neno la Mungu unatapika neno la Mungu. Ukikula mambo ambayo hayafai, yale mambo ambayo mtu atatapika ni yale hayafai. So if you want to be more godlike, be closer to Him. Why? Because you are working together with Him. You are His co-worker. And God does not make you His co-worker because He is weak. Kuna basi nilisoma hapa long time ago na haijaji acha kunishtua. 1 Corinthians 1:25. 1 Corinthians 1:25 inasema, for the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. Yani ujinga wa Mungu, allow me to say that, ni mwerevu kushinda werevu wa mtu. Na pia unyonge wa Mungu uko na nguvu kushinda za Mungu, za mtu zote. Na if the foolishness of God is wiser than our wisdom, and the weakness of God is stronger than our strength, then it means that He doesn't need any support from us for Him to fulfill His will. Sababu hata akitumia weakness yake bado is stronger than any strength of this world. Pia akitumia foolishness yake pia is even wiser than any person's wisdom. So Mungu akituongoza na ujinga wake bado tutakuwa wiser than any man. Na Mungu akituongoza na weakness yake bado tutakuwa stronger than any person's strength. So that is to me,
Mungu hahitaji support. Hata wakati ambapo tunafanya kazi kwake, sio kwamba ameshindwa tunamsaidia. Hapana. Remember, take my yoke upon you and learn from me. Wakati anaita na kuita kumtumikia, it's just because of that. Anataka kusome. Sio msome na yeye. Anataka kusome na yeye. Because he is not calling us to help us in his weakness. Alafu tunajiuliza wakati Mungu anatuita kumtumikie, kwamba hawezi. The other day tulikuwa tunaenda Bishaki na Maye sana. Alafu tulikuwa tunasikiza wimbo wa watu wanaitwa Planet Shakers ambayo husema nothing is impossible for God because you hold my world in your hands. My boy is still small, so yeye hushika vitu literally. Alimuuliza dadi, kwani Mungu ni giant? Nikamuuliza kwa nini Joel? How can he hold the world like this in his hand? Sasa kutoka Nairobi mpaka hapa, unamaanisha tumekuwa tukitembea juu ya mkono wake. That's my boy now. Anajiuliza, ananiuliza, yaani kwa mkono wa Mungu nini inakaa kama tennis ball. Unaona? Inakaa kama tennis ball, sasa anaiona everywhere. And I had a lot of time explaining. The explanation I gave him kwamba number one, ukae ukijua kwamba Mungu ako kama upepo. Nikamwambia hebu nishikie upepo, nishikie tu hiyo hewa hivi nipatie. Akafanya hivi. Kufanya hivi hakuna kitu. Nikamwambia Mungu wetu haonekani. Unaona hii hewa vile iko hapa na iko Amerika na iko wapi na iko wapi, hata Mungu yuko everywhere. That is what it means. So tukiangalia hiyo analogy ya my boy, ati anaona Mungu akiwa mtu ati ameshika ardhi hivi na ardhi iko na diameter 12,000 kilometers, ati ameshika hivi kitu kiko na diameter 12,000 kilometers, alafu kama ukienda round hivi 40,000 kilometers anashindwa. Lakini mimi sasa leo najiuliza kama tunasema ni Mungu tunasaidia, there is nothing we can do. Sababu hata in Psalm 50 anasema from a side anasema ati mimi nikiwa na njaa siwezi kuitisha Mungu. That is the Bible. Ati if I'm hungry I'll not ask you to feed me. Na ni kweli, sababu sasa mimi ya Mungu ni gani? Labda chama ninajitayarishia mchele leo, wewe ukitayarishia Mungu utamtayarishia. Alafu akasema ati hata nikitaka nyama siwezi kukuambia unipatie, sababu ile cattle on 1,000 hills belong to me. Ati you can count all the hills. That is something that you cannot even comprehend. So it is not that God is unable to perform his tasks. That is why he is calling us to work for him. Anatuita sababu he has blessings for us, na anajua kwamba that is what he has for us. Alafu the other question is, are we the best? Is it that we are the best, that is why we have been called to serve the Lord? I'm 10% or 1,000% sure that I'm not the best person standing here. And also know that you are not the best person. At watu wakitafutwa dunia nzima, that it can only be you. There could be so many other better people who can do this. But we are usually given a privilege and an opportunity to worship God with our talents. Ni Mungu hutupatia nafasi na talanta zile ambazo amekupatia. Not because you are the best. I want to tell you, it's not that David was the strongest man. No. Goliath was not the strongest man on earth. Paul was not the wisest man. Peter, ile tukiongea juu yake, he was not the most devoted man. They were only given an opportunity to serve God. Even here, we are only given an opportunity by God to serve. And this opportunity is only for a moment. In the book of James, Biblia kusema kwamba we are like beasts. Unajua beast? Unajua beast? Ama fog. Unajua fog?
ile asubuhi unaweza amka upate place yote inakaa white. Hiyo ndio ikiwa 3% inaitwa fog. Ikiwa unaweza ona through lakini bado kuna white, hiyo ni mist. So Biblia inatuambia kwamba we are like mist that is there in the morning, and then after a few hours it disappears and goes away. Ukienda pale Kimende, kuna mahali kunaitwa pale Kimende, mnajua wakati mwingine ukienda kuna kuenda na fog kwenda Ugoni, alafu ukirudi baadaye unakuta kumeclear kabisa, hata huwezi fikiria kuna kuanga na mist hapo. And that is what happens for us human beings. Sijali kanashughulikiwa. Nimeona mnapenda watoto sana. Nimeona watu wengi wameangalia tunashika huyo mtoto anashughulikiwa. So nataka kuambia Biblia inatuambia kwamba we are like mist that is there in the morning and then it goes away. And nataka kuangalia ile ndio kanisa mlikuwa mnasomea kitabu. Unajua kuna members ambao walikuwa pale na walikuwa very supportive even to the ministry, but they are no more, and probably you have already forgotten. There were people who are serving God, you know better than me, in that church. There are people who are serving God so diligently, and they are no more, you have already forgotten about them. Kuna watu historia yao ya hii kanisa inaanzanga kwa ile church. Kuna wengine historia yao ya hii kanisa inaanzanga kwa kanisa nyingine mlikuwa kabla mseparatiwe mkuje hapa. Si kweli? Na kuna wengine historia yao itaanza kwa hii kanisa. Mtakuwa mnasema tulikuwa tunasomea kanisa ya mabaki hata hawaelewi. Sababu maybe sooner than later mtaona later use for that sanctuary. Useme hapa kuna kitu kingine tutatengeneza. So hiyo memory inafanya nini? Inakuwa erased. Na kuna watu walikuwa wanasimama hapa wanatoa pesa na bahasha zao ndio waweze kutengeneza nini? Kanisa. Nataka kusema we are like mist. So after that short time, that ended. After another short time, we will end. And watu wataanza kukumbuka, kutabaki picha zingine labda kwa birthday na kusema huyu ndiye alikuwa hivi. We are only there for a moment. We are very temporary. We are very temporary. The Bible says that we are like mist. Yesu Kristo akasema we are like the lily of the field. Maua. Mtu ambaye alipatiana ama alipewa maua ya Valentine, kama hajaiweka kwa maji, already hiyo maua imekauka. Ukweli? Already imeisha. Na hivyo ndivyo Mungu anatuona. In fact, inasema we are like dust that is there today and tomorrow is gone. Tukijua hivyo, it is good when we have this moment, we serve the Lord with all passion. Sababu our time will go. Juzi tulikuwa tuna joke na brother of mine, tunakuanga elders kule. We happen to be 8 minutes and we have a few retired elders. Alafu tukiwa hapo tumekaa na tulikuwa mimi na yeye na retired elder mmoja, alafu tukaanza kuulizana, kwa hiyo unajua tutaretire lini? Tukahesabu tukaona ni na huko 2040 something. Alafu huyo elder alikuwa hapo na karibu kuretire, akatuuliza, wewe utaretire 2040 something? Ati wewe mimi nawahurumia. Hivyo ndivyo alituambia. Ati ametuhurumia kusikia kwamba we have more than 20 more years to serve. Alafu mimi nikajoke na huyo, kwa hiyo kanisa yetu liko na mlango kama huu na kuna ule mlango pale. Nikamwambia sababu vile kwa tunaendana kama mlima hivi. Nikamwambia wewe, hebu tufanyie Mungu kazi na mbio, sababu wakati utafika tushindwe kufuata Biblia, wakati inakuja kuwa tunatumia kale kanjia kama kale. Wakati chairman amesema sasa pelekeni Biblia, sisi tunapewa nafasi ya kupita pale, ndio intention tukue tumeketi. Wengine wanafanya nini? Wanazunguka. So nikamwambia kabla tuambiwe tutumie bypass, wacha tufanyie Mungu, tufanyie Mungu kazi. Vile niwe ni kabla ya kupewa bypass, fanyia Mungu kazi, sababu bypass itakuja. Hata kuna wakati utafika utapelekewa gari nyumbani, sababu watakuja kuchukua ni siku. Kwa hiyo wakati huu ambao bado uko na nguvu na niko na nguvu, tufanyie Mungu wetu kazi, na tukifanya hivyo Mungu atatubariki. Na
Nitamalizia sasa. First Corinthians. Biblia husema kwamba kazi ya mtu kazi ile ambayo tunafanya, First Corinthians 3:6 from verse 6. The city of Corinth was in Greece. Na hii city watu husema kwamba it was very contemporary. Meaning that it was like Nairobi City for instance of that. Na Corinthians walikuwa na, ukisoma utakuta kwamba Corinthians walikuwa na maisha kama hivi. Na siku moja kuna wale wanaanza kusema mimi ni wa Paul. Mwingine anasema mimi ni wa Apollos. Na wengine wanasema mimi ni wa Peter. Na Paul alikuwa na wachana, akawauliza, sasa wakati mnasemanga mimi ni wa Paul, mimi ni wa Peter, mimi ni wa Apollos, was God crucified for you? Aliwauliza swali kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye mnafaa kufuata, lakini akasema ile kazi yote ambayo mnafanya itapitishwa kwenye moto, na kama kazi ile ambayo umefanya itatengenezwa na dhahabu itapita through. Kama ni ya nyasi itachomeka, kama ni ya mbao itachomeka. Kumaanisha kwamba hii kazi ambayo huwa tunafanyia Mungu iko na assessment. Assessment ni kwamba Mungu huangalia kama ile kazi ambayo tunafanya inafaa ama haifai, sababu kuna watu huwa hawajitolei. Na sasa hiyo ndio kazi ya nasi. Wakati kwa ile saa nyingine unangoja kulipwa, inachomeka. Kuna watu ambao hata vitu vyao kutoa ndio ziweze kufanyia mtu kazi, hawatoi. Hiyo ndio kazi ya nasi ama ambao ukingoja upande ule mwingine upewe taji, utakuta hakuna, sababu hiyo kazi ilipitishwa kwa moto, ikafanya nini? Ikachomeka. Let us take God seriously. Because he's in a very serious business with us. And the extent of this seriousness is the death of us. Kama alikutoka na mpaka anafuata na sauti anasema, that is my beloved son. Hiyo ndio cost. Kwa hivyo God is super serious with his work. And because of that, we also need to reciprocate very seriously. We need to take God's word with a lot of seriousness. Kesho asubuhi ukinyesha na tunaingianga kazi 8:30, nitaenda job ama sitaenda? Niambie, tunaingia 8:30, nitaenda ama sitaenda? Nitaenda. Hata ukinyesha nitaenda ama sitaenda? Hata kukiwa maandamano nitaenda job ama sitaenda? Na kukiwa kanisa alafu kunyesha asubuhi nitakuja ama sitakuja? Sasa 50-50. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu hata. Kuna wakati kuna register fulani inachukuliwa pale. Haya, sasa Mungu anahitaji a lot of dedication. Jua kwamba kesho naweza ulizwa kwa nini nimechelewa. Hata sisi kuna siku ambayo tutasema ile kazi ambayo tumefanya mbele. Kwa hiyo it is very important to take God super seriously. Hata huwa naona hata wale watu ambao na siongei juu ya wale wamechelewa leo, nataka kupeana tu a situation. Huwa naona kama kuna ashes. Yule mtu ambaye amechelewa hata ndiye anachukuliwa kama mheshimiwa, yeye hata anatafutiwa kiti, si ndio? Nenda uketi pale kuna nafasi, but for sure unless kuna kitu kinakuchelewesha ambacho ni unavoidable, let us be dedicated. Hata kama mtu Mungu hajakuuliza. Colossians 3:23, in everything that you do, whether in word or in deed, do it as if you are doing it for the Lord. When you are doing things for God, know that God is, because we are grateful. Let us serve God because we are thankful for the things He has done for us. Not hili sio ndio kinakurumio. Kwa hiyo matura la baru malio. Na ninaona baru malio baru mali wewe ate. No kinya malio yake. Ni tuika niwe kani ni. No koroni we kani ni peace. Madani atote. Wana turudi makatote.
Bwana asifiwe. Ati sababu ya kazi ya Mungu, ati mimi kama ni papri, ni mimi kwa waso, alafu unaona ama mimi ndio mwenye kwa waso na ile ndio kwa waso. Nikiona nikikaribia, nikifika hapa nasikia that is already ready to work. That is what we call dedication. That we need to be dedicated for the work of the Lord. Hata kama hutaulizwa leo, and I'm not threatening you. It's the Bible that is saying everything will be passed through fire. I pray that my work and your work will pass, and God will be happy. In the book of Daniel, Biblia inasema kwamba wale ambao wameleta watu wengine kwa ufalme watakuwa watametameta, wakimetameta zaidi. So there is that word for those people who bring people to righteousness. Use what you have for the glory of God, and let us all do it for God, for His glory and for His honor. Amen. Tusimame tu. Asante Bwana Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao umetupa. Ombi letu ni kwamba yale maneno yote ambayo tumeongea yapate mizizi ndani yetu. Ndio Bwana, kama kuna mahali ungetaka tubadilike, tubadilike. Pale ambapo ungependa tushikilie zaidi na tuendelee, tusaidie kuendelea. Na utusaidie kukumbuka kila wakati kwamba kufanya kazi yako sio faida kwako, ni faida kwetu. Na kutofanya sio hasara kwako, ni hasara kwetu. Tunajua kwamba unaweza kufanya mambo yote bila usaidizi wa mtu. Ila umetuita ndio tuweze kufanya pamoja, tusome na wewe. Tafadhali tusaidie. Tusaidie kukufuata. Tusaidie kukujua zaidi. Tusaidie kukukaribia zaidi. Ndio yale ambayo unataka tutimize. Tukiomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. God bless you so much. Ni chuma na salamu. Nilikuwa nimetuma na salamu za my wife, umezipokea? Asante.